lazima niseme ukweli. Hii jamii ya Malava imeumia miaka 10 ya mheshimiwa Oparanya. Hiyo lazima ukweli. Deputy alikuwa anatoka sehemu hii hapa. Alikuwa anaitwa Dr. Kutima. Lakini gavana ukiangalia nikikampaign hapa tukitafuta kura. Hiyo hospitali nilitembelea nikapata blanketi moja. Wagonjwa wawili wamejifunika. Hiyo ilikuwa aibu kubwa. Gavana ameanza leo na maternity. Na naomba Jakaranda, hiyo maternity iitwe Gavana FCPA Fernandez Baraza Maternity. Ndio kazi ianze. Sisi tumekaa na baraza. Tumesema sisi tutafanya kazi na William Samoei Ruto kwa maneno ya maendeleo. Na sisi pia tutafanya na mheshimiwa Malulu hapa kwa maneno ya maendeleo, maendeleo. Na ile tunataka kama jamii ya Mluhya, we must have a negotiating opportunity. The level ya Musalia ni level ya gavana baraza hapa kwa sababu yeye ni president wa jimbo. Tunataka Musalia abakie na chama chake cha ANC. Akikaa na meza hapa kwa Ruto, anakaa na chama ya yake. Hatutaki Musalia awe spana boy ya Ruto. Hapana, abakie na chama chake ili awe na nguvu, na nguvu. Huyu jirani wetangu la hapa tunataka awe na chama chake cha for Kenya. Ili akienda kwa meza negotiating table, you must have authority na nguvu ya kunegotiate. Lakini kijana mwingine hapa anatushambia tuvunje vyama, tuvunje vyama. Tuvunje vyama tuende wapi? Anataka kueleza rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Ruto. Sijasikia akiongea maneno ya kuvunja vyama. Nataka kumwambia Mheshimiwa Ruto, ukitaka kuongea na jamii ya Mluhya, don't use political rejects. Tumia baraza kama gavana wa Kakamega.